nani mwanzilishi wa umoja ni nguvu? Umoja ni nguvu ni association yenyewe iko ndani ya parti, yenyewe iko ndani ya parti politique. Na nani mwanzilishi wa umoja ni nguvu? Mwanzilishi wa umoja ni nguvu ni ule tunamuita baba ingenieur Yves Lubulu ambaye yuko pale mbele. Ndio mwanzilishi wa umoja ni nguvu, ni mtoto wetu wa hapa Kalemi. Alikuwa mtoto wa ancien directeur wa SNCC, alikuwa anamuita papa Lubulu Bilondi. Na wakati baba Yves Lubulu alipata ile maonyo, akasaidiwa na mtu mwingine kupitia ile onyo yake, naye tunamuita baba Moise Katumbi Chapwe, naye yuko pale pembeni yake. Umoja ni nguvu inatembelea mubitu hivi vitatu. Ya kwanza ni auto prise en charge, kujitegemea we mwenyewe. Ya pili ni valorisation ya capital humain, kumheshimisha mtu. Ya tatu ni solidarité entraide, kusaidiana. Ndio vitu vitatu benye umoja ni nguvu inatembelea hapo. Kiini gani cha kuunda umoja ni nguvu na kutia bile bitu? Kwa sababu mkono ukilumia yenye sikutembea mie pe, tulitembea na delegation. Na ile delegation yetu tulitembea na baba Elias, njoo huyu paka iko na filme hapo. Na yeye ni mobilisateur ndani ya umoja ni nguvu. Tulitembea na mama Eme, yeye ni directrice, anafundisha wale ba mama wale benye balishiaka bangina bakusoma kameleko, nafundisha baisha juu. Yeye tena ni mobilisatrice ndani ya umoja ni nguvu. Tulitembea na mama Fura, mnamuona, mnamfahamia wenu wa kila siku. Tulitembea na baba Jedone, na yeye pia ni mobilisateur ndani ya umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, kwa pamoja tutaweza. Huyu baba mwenye nataka kumkaribisha, na yeye tusikie atazungumzia nini, awafasirie umoja ni nguvu ni nini. Pale pale atajikuta atachoka, tutamuongezea. Shee wote tuko pale, tutaongezea. Leo kwa mimi nasemaka sana kila siku, na mimi kwa leo nayasema. Baba Jedone, karibu. Umoja ni nguvu. Kwa pamoja tutaweza. Kwa pamoja tutaweza. Kwa pamoja ni nguvu. Kwa pamoja tutaweza. Asante sana. Tunataka kujulishana sasa huyu pale tutasema bongo. Mama, kuumoja ni maendeleo ya kukabula nake makuta. Mungu sema ndio tuko na projet fulani yetu ya gundi yetu yo hii. Tunakosa bitu fulani tu tuendeleshe projet yetu. Umoja ni nguvu. Umoja tutaweza. Umoja ni akili, umoja ina tamaa. Na umoja tunapenda tu bali watu ya kutulia. Unaona hapa hii manguo ilikuwa. Wote wakwenda. Ndio. Kesho sasa itakuwa. Huyu naye hatapata, tutapata na wewe. Kesho tena napata neneza hapa 10. Kesho akutakuta mimi na masimu gone na watoto wake wao banaenea.
njo moja tunafundisha upendo. Tupendane tuingaliki sisi kwa sisi. Kama tunaona kufanyika hivi, njo undugu. Undugu sio tu kuzalika. Hata kwenye gundi leo kakufa hapa. Mama yako kadri kwa hata kuya wa kwanza. Ukagonjo hapa dezeni. Ule wakati nilikuwa hata kwa kwanza. Ni huyu baba fulani ujirani muona mzara wako. Ni huyu mama fulani ujirani muona mzara wako. Njo atakuwa wa kwanza kukuchunga hospitali, njo mama yako anakuya sasa, yeye anabakia pale. Anabambia tupendane. Maisha ya kusengenyana, ha? Amen. Sasa tunabachunga. Deja komite isha kuwa. Hey, karimu baba. Siya tunizi ya pana. Tunaomu. Aita haribiti, niya plantiti. Tumayona? Joyce, niambia mshuri. Baba katuli kwa mapendo yake. Alitosha epe ke 8000 francs, wewe ni 2000 francs. Hapa sasa yule baba Jano kiboko alikuwa ile siku sasa tulikuwa kustadi. Wale basi wote walikuwa walipata neema bali bapatia hiyo ya bure. Moja. Bali baba ya bure. Sasa hivi sasa mafishi takwe. Itakuwa nafika kwa mama president ama kwa papa president. Ndio mnajua hivi mko 50 personnes, okay? Bana yaza. Bali kama makumi tatu baisha pata yapo. Bana bandike hivi na mafoto na ile madeni yao. Kwa mfano iko na 30 fish. Siko na 60,000. Anakuya tu halo, papa Cordobi anaita coordination. Tutamupeleka. Inde asaba mambre yetu moja ni nguvu njoo hapa. Tunafika ku biro yetu ya ensemble pale pa de la paix. Pale kwa madrapo wanachapa na mwezo kibambazi. Tunaona pale. Njoo tunaingiza. Sasa hii inaingia. Wewe hautaikala. Sasa hii inaingia tu hii mapapi tu kwa hapa. Njoo inatoka bana kuletea tu karte yako de membre. Unasikia? Njoo unabakia na karte. Pia. Sasa unafika fashe bati ensemble ni bati na mimi hapa. Ah ah, mtu ashikushukuru. Ni kwenu mwenye kiasi. Nikufuate. Mwingi alwapo. Kama ni kwenu unapata unatoka. Kama ni kulo unapata unatoka. Kuwe sherehe yote ya namna gani? Sasa hii makarte iko na makategori. Shiba mambre yote hivi tunaweza jiweka wetu ndio tuko vipi. Na kama unapenda uingie kinaganaga. Kuku ya $100. Kuku ya $50 na kuku ya $1000. Baba Moise yeye peke siku ya kwanza kwa kwenda kutosha makarte. Yeye ndio mambre wa kwanza aliuza karte ya $1000. Mtu mwingine anaenda sasa bebe karte anaangalia sawa sawa Moise hata ni bora. Ula karudi. Moise anauza lendie na ana pia mercredi. Akaniambia tena atuogope tunasema hii saa mwanana tutuma ndio natupatia na nguvu ya kusema 2023 panda shuka Moïse Katumbi president de la République démocratique du Congo. Est-ce que tu vas la boca? Photo yake ilipitisha mtu sasa hii ni yepeke. Umoja. Ni nguvu. Na yeye hawezi kuwa epeke muvile akalemi. Mtoto wenu Lubuli atapostile. Ndio. Haleluya. Hakuna wa kumutisha na kumuogopesha. Haleluya. Na nyuma yake Cordo wetu na Tamugisho iko député provincial. Kwenu mama nakalaka, huyu mama huyu ndio mtoto wake akasema apostile hapo. Mwanzo mtakuwa ba kwanza kumpika vita. Atutamchakula. Kale tukachakule. Ya kanini? Tunataka kumuinisha. Sasa ule moyo anatoka tu kishasa na makoti ulimpikisha. Eske ashaka kwa hapa Kibwe tena? Anajua magumu ya hapa Kibwe. Sasa mpikisho mtoto wa jirani. Maana jua hii avenue yetu kuna magumu ya mai, magumu ya moto, magumu ya kitu fulani. Mwe peke hapa ndio mnakalaka balozi. Siko na loka mtoto wa mwenzako asifanye. Umoja. Pamoja. Domana niliambia mimi sitasema mwingine anasema mwenye na maswali aulize sasa why twende sio tubalikia tu ndio mbeba anaesha kusema banaenda akamwambia kwa umoja alimletea mfano mama moya tulitembea selile moya akasema